kayo oyo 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 damu ana go damu mira yake mira aha tuli na kioki mali mtu akiinuliwa kubali ya haishe na wewe uinue imani yako ufikishwe mahali adoni matige kuhudhagia andu ari angi tondu akarevokao karevokao kanini urahudhiria mudu niko gakathi karia ahudhirite guthie kuria mudu ucio eriragiria na kathi kau kanini urona kinyangite itikia na manokwa ihinda no gakathi kau urahuthia gake no egukahuthira kwambata tondu we nuo uramenya uria ararungiriria makinya make wacha kutuchukia juzi sisi ni wachungaji wamekuja juzi hii ndio ngazi tunayotumia kwenda mahali sisi tunaona ni ndo koke koma kiana kujiro hujetie miaka 50 then Diki ya tenayo. Miakeo 53. Netura ni uhutetie goro shigano. Mimi usuni udukanya dari ya gue hana miakeo ya uhutetie. Netutare ni goro shigano. Uhutetie. Netodie tokio na nagia. Ninyoba shigano wake ili ya dheni. Nino gotarereno. Nogo tarereno. Nogo tarereno. Nogo tarereno. Tora ni ya miakamero gue tano. Na miaka eno etano hujetie who has made an impact to the society. Hiyo ndio swali ambayo inafaa kuwa kwa meza. Kio unakio kioria kila gikoro gifatie kuko kimenda ini. Tigo tida okirado nie no de na miaka 50 kitu gwe katia. Ne ke wekete miaka mirongo etano. Ni nani umechangia maisha? Ni nani umeguzia maisha? Period. Tugatarerwo wera. Nie no ngutarere. Giaka nyumba kwa wa mwangi kuria mukurwaini ni njakite kwa kagio urahurukire na ikuru riu ndine ngijerwo yoyo ni ndirekirwo dirisha icicio ndorete guthikume hingora no ngutarire nyumba iria ciothe njakite gake ngiruko kumuthithi ona imwe ni ciariganeire ni andu igana ndwarite India na ni mokaga haha ni andu igana higo ciao tha ici ni honu they are living ni todo Pastor Ben Ane na miaka 5 kuma murugite gya pastor ahutetie ngoro yao kiuria ti miaka kiuria ni riri ihinda riu ni kiucenje irie mundu hiyo ndio swali nayo fakua kwa meza praise the name of the lord watu wengine hata watu wao wamewapotea wanakuja kwenye tuko mundu akaga kwira eh kou kurari kumu tutiraroragu tutiraikaraga wega no we tuona ni roraga andu aku Tony ni jitigitie boso ya gwathe tugeka athia kenyurana Praise the name of the Lord Eni tiana ikubiria kwa onarega kuhonia ndothe ni honagia muthini umwe na sio lazima nisaidie watu wote lakini naweza nikasaidia mtu mmoja peke yake na maisha yake yabadilike That is the core reason of the gospel Praise the name of the Lord That is the reason of the gospel Nie ndia ciarirwo ndeithia andu othe. Ndaciarirwo ndeithia omwe. Omothe omwe ni ainuka na wheelchair. Na ni ainuka na mbia cia thibitari. Ucio niguo wira uria ndeteirwo. Praise the name of the Lord. Mimi kazi yangu nilichagua ni imani. Nikisema ninaamini maisha ya Kate itabadilika. Wacha nifuatilie mpaka. Hadi batore kumuhothere haa. Ciothe ciikirwo ngari. Joke juwa theni ya kwa drathi gothi kana goku ni ngaragu. Mati so gage ni kuhuna. Ni gokire rio ni uria marigaini. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako sio miaka. Ni mioyo ambayo umegu. Ila turari birthday ya Adama. Birthday ya Adama ari. Horongi majirai hure teruti ya kia wira. On a view at JCM, Mr. Charles was there. Turari adu very few. Aya gyo the horongima ni aruti yake ona wede kire birthday yake aruti yake wira maracanga na bia mekire mundu ucio wao birthday ya girimaga na manana mundu ucio wao ndedo nyite mundu ucio wao mareko guo niki kamushara ine kare akawa marihaga ne kuona maisha mao ni masejeti ti masindano turi sio masindano tuko
JCM haishindani na mtu. Kama sisi tuko na mashindano, tunashindana na umaskini, tunashindana na shetani. Hiyo ndio mashindano ambayo sisi tuko. Praise the name of the Lord. It is about touching souls. Na kama hiyo ndio inasumbua watu, sasa mujitayarishe kumeza dawa za ulcers. I am now on high gear about compassion. Na kenaga dia dado go to niguo thuka. Kwaja wende vi. Gari zo sia matube, osia kage. Na siare kai komi ona tukaba tukane na icio. O mwathi atuka yoro matuine. Murego maga kari kade kito compassionate snacks. Ugathi athi ugathoma kangi. Riri ora tuthoma ukamenya maisha ni macenjetie mandu ariku. Mandu acio. Kama ni kubishana, tubishane na umaskini. Tusibishane na individuals. Tutiki discuss mudo, tuina dena wako discuss. Tutiki discuss mudo, tuina duma higiru wanyomba. Let us discuss about poverty. Tiako discuss mudo, what will you change in my life when you discuss me? Onawe tiako alio horobo oyu, alio alio geni na dena olea, ena guo. Period. Timashida no? We are here to build the body of Christ. Did you know you are to be Bishop Ben? You are to be here. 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 Why? Are we together? Amen. Mungu ni mwema. Ambia mwenzako Mungu ni mwema. Niengenaga. Niengena? Siasa ini toru ndagere tie guthoma lu hanini ri. Ni thomete lu. Ri ndathomagira kuria KMTC. Neke, kamai wa shukuru otaina na babureti siya duthi. Sheria inasema, ukithoma watho yuga atiriri. Watho yuga atiriri. We mwana siyasa. Dukana rume mwana siyasa. Uriorili gia na microphone. Are we together? Dukanarume mwana siyasa. Uriori gia? Ona muturiri oturi na uguwa gumwira. Dukanarume modu. Tono wakinyi yorevo furani. Umenye already. Wene wakinya. Duetere ile kukinya revo ineo litare? No weziri. Niwe oreka woma. Yago kare vweo. Urete ila ori. In this life, people are preparing their faith. Na ne korea du, ogemena todo rao natame e, na in the curriculum of God's blessings, gaida fuataka tamwari mwasa, wa sukuru, ate abu kudu, abu, gaida fuataka ogu. No, hudhye mudu, todo e. Haria e, nerua araria. Haria e, niedikirete ne maidori. Haria e ni ahigeirwo nyoba. Haria e dali na ya kuheciana. Mundu ucio wahutheria e. Ngai no oke. Na tondafuataga alphabetical order. Oe mundu ucio. We uretiaga tondu esedi. We haria wae. Ngai oe mundu ucio mwekuire. Tondu ngai akua ni akinyagia mundu. Wone mundu ucio igirwo ni ngai said. Let us learn to respect people who are in faith. Because faith can wake up one day and cause wonders. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Imani inaweza inuka siku moja. Ibadilishie mtu maisha usituke. Praise the name of the Lord. Amen. Wacha kudunisha watu walio ndani ya imani. Imani huwa inabadilisha kitu in a night. Mugati